Sasa tumefika katika ile stage ambayo ni ngumu sana sana sana. Hasa baada ya issue ambayo tumeiona kwa vijana hawa sita, imekuwa ni moto sana wakiwa wanajaribu kuwania nafasi mbili tu ambazo zimebakia baada ya nafasi mbili nyingine kuchukuliwa na vijana wengine wakiwa wameshakaa pale wanaipasha precision wanasubiri sisi tuweze kwenda. Christian Bella, uliowataka nadhani umeaona. Umeweza kuchagua vijana wana vipaji vikubwa sana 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 kiasi kwamba sasa na hisi una wakati mgumu sana kuweza kuwarudisha baadhi ya wengine nyumbani na wengine waweze kubaki. Labda unaweza kawa ni rahisi kwako, hiyo utatuambia sisi, wewe maamuzi ya kwako. Bwana asanteni sana timu yangu. Mmefanya vizuri sana. Kwanza leo kwa muda ambao mmekaa huko ndani na mkaperform vizuri, mimi surprise sana, mmefanya vizuri sana. Kwanza intro ambayo mliingia nao mlinipa nguvu sana. Maneno ni watu wasanii wazuri sana. Lakini niliwaambia kabisa kwamba mshindi ni moja. Mshindi ni moja mwisho siku. Hata leo wanaondoka wanne, tunabaki na wanne, baadaye pia watapungua tena mpaka mwisho siku watabaki mshindi mmoja tu. Lakini nilichagua timu kali sana. Nilichagua timu kali sana. Mefanya kazi nzuri, lakini ndio hivyo. Natakia tufike kwamba itabidi wengine waondoke, wengine waendelee mbele huko, wengine wataondoka. Lakini kwenye timu yangu mimi sitawaacha hata kwenye maisha nyingine nje ya BSS. Maisha yataendelea, tutasaidiana mawazo kama kuna vipi vipi. Tutasaidiana. Na wakubali sana. Mmefanya vitu, mmefanya performance nzuri, mna talent kubwa sana. Lakini kwa leo wawili wameshaondoka, bado tumebaki na wawili. Inaniuma sana, lakini hatuna namna. Hatuna namna. Kwa hiyo watakao baki kuendelea kwenye mashindano ni wawili ambao wamekaa upande wa kulia, wanaume. Nawapenda sana, tutaonana. Asante sana.